Nice, you're getting me again. It's like I already got lost. I don't know my location from. I only can see some homes back there, and it is very hot. I have no water. The only thing I can hear sounding, I don't know whether it's the sounds of locusts or what. Huku niko nasikia plot watu wananunua. Hapana, si huku, mimi siko huku kuuza shamba. I've been dropped somewhere and I'm looking for a place. I'm trying to understand my GPRS. I don't know. Anyway, I was saying about the reason as to why there is a lot of acacia tree here with thorny ends. Now, nasikianga hizi na reduce the amount of water con what? Water what? Whatever. And thorns reduce the amount of, I don't know, is water consumption of a, huh? What am I saying? Okay, I'm looking for the Rumuruti Nanyuki Highway. There's a highway around somewhere. Because if you look at a very, very far distance there, they are kind of, let's try and look for the way. Please, we are about to call for rescue. Wah, wah, wah. Tunaweza kuwa tuko wapi? Mimi pamoja na mimi. Wah. Okay, wacha tusikize radio kwanza. Ai. Yes, you got to be strong. Before we see that road. Let's enjoy this. Okay, I cannot see the boat. I can see the boat. Because I believe in you. Very, very far. And, okay, let's go. We're still looking for exit. And down here, oh yeah, I can now see where I'm heading to. I want us to see that highway that has been said to be some 500 or 1,000 meters away from here. So I don't know which route to use, but we are just going to go. Guess what? And then get there safe. Good. Oh, I wish I could see a tree. But today is a good day. And I hope I'm not quite lost. I have to be strong until I get where I am going to. Much thanks to everybody. Wenye wamenisaidia kuniambilia kajia. Kuna watu wameniambia nikienda hivi nitapata kanjia hapa. So Okay. You got to be strong. Thank you, and I saw you are viewing my videos and then you forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Okay, now thank you. Away from the music, but meskia mziki mesema you got to be strong. Yeah, now I am almost there. About 1,000 meters from here. Nitakuwa tunatembea hivyo mdogo mdogo. Huko hakuna mtu anaweza omba lift. Hakuna nini. But the lands here are very, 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 very open. The typography of this area, I tell you, it is one of an interesting one. How I wish I had money to access a plot. Wenye wanakatanga plot na power source wakuje huku. Anyway, something I wanted to say is about what? Is about how I am walking and talking in a positive way. Knowing that so far now where I am, I can shout however I want to shout, but if I am attacked from here, no one is going to help me. But this place, if I can see danger coming from 1 kilometer, I can be able to run away. A big up to this man called this is who? This is Nyaga. Yes, big up to this man. And Jack Masharia. And this lady called, who is this lady here? Thank you, you are saying you are already there. Ruth. Which Ruth is this? Okay, away from greetings and everything else, it's all about assuring safety for yourself wherever you are. Nakuna upepo, utanitamu, utatoto, hii jako.
hapa. Sasa tukimbie. Wa aki hatufiki kwa barabara na vile ni mbali. Wow. Ah good, nakumbusha nisalimie watu kama T ako huko hivi Rumuruti, looking forward tuonane na wewe T pahali huko. And the good work you are doing up there. Yeah, that's how we want such kind of not we want. That is the actual the way to move forward, huh? Now where I'm heading, there is a certain small market here. There is a sugarcane being sold, and there is a junction here. Motorcycle, you can now see motorcycles approaching from a distance. And what else? The road is very, very, very. Now these people, they must be wondering what this. Nini ni ujamaa anafanya? Ah, barizanu. Salama sana. Okay, there's a small market here. It's a junction. Mukopo? Metoka huko? Naenda wapi? Naenda hivi. Hii si ndio kurudi jiji? Naenda hivi na jiji. Ah, naam, na sasa tunabadilisha lugha, tuongee Kiingereza tena manake tumefika, si tukatie nikatie miwa ya nini hapa hivi tukula tukizungumza kidogo. Uko na ngapi? Tunauza yote ya 20 ya 10. Ile tamu kabisa. Ah, wazi hapa panaitwa aje? Panaitwa Kawao. Ka? Hapa. Wapi sasa area hii? Hii area. Hii ni jiji. Ah, wazi. Kati ya ngapi? Si nikatia hata kama ni ya 10 inatoshana aje. Ah. Ni hapo. Sasa hiyo iko sawa. Iko sawa. Wazi, so utakuwa tunaongea hapa hivi na umeniambia unaitwa mzee? Mzee Richard Kiprono. Krono. Mzee Richard Krono. Hey, Krono ni jina ya Jina Turkana. Oh, ni Turkana. Ah, wazi. Nimetoka huko. Huko jijini nikazunguka hivyo pande ya nyuma. Nikakuja. Nikapitia huko kwa hii jangwa kidogo. Nikizungumzanga na watu kadhaa. Na nimetokelezea hapa na nikakupata. Na hiyo si nipoa sana. Mimi naitwa Boni. Na mimi si mzaliwa hapa lakini nimekuja matembezi. Boni kutoka wapi? Ametoka Mwatetu. Ile pande nyingine ya sinajua. Naam, sasa uko hapa kwa sinema yangu na umeniuzia hapa miwa. Na asante, sijakulipa bado, nitakulipa. Ningependa sasa imekuaje? Sasa wewe umeonekana umekuwa hapa kwa muda mrefu, nimeona pale kuna kuku. Unaweza keti hapa chini? Haina shida. Haya, wazi. Wazi. Sasa tumetulia hapa. Tutakuwa tunaongea na Mzee Richard. Mzee Richard, hebu tuambie umekuwa hapa kwa muda gani na kidogo tu kukuhusu hapa. Hapa tumekuwa muda miezi kama 6. Miezi 6. Yes. Aha. Sasa biashara kidogo ya kuuza miwa. Kidogo kuuza miwa, kuuza hizo nyanya. Aha. Na hii kuku. Oh, kuna nyanya. Hapa kuna nyanya. Nyanya ziko hapa. Na kuna kuku pia. Ni na makaa pia, kuna makaa. Makaa unauzaje gunia moja? Gunia ni tunauza na 500. Aya, ni 500? Yes. Aya. Kwa hivyo ni mtu akitaka hivi nimwambie hapa kwa Mzee Richard kuna makaa atake. So kama unataka makaa kuja, umeniambia iko na inaitwa aje? Inaitwa Jiji. Jiji ni barabara kuelekea Karuao. Okay. Aya, sasa swali lingine labda ningependa kukuuliza ni kuhusu ufugaji wa wanyama ambao unaendelea mahali hapa. Na kwa sababu nimepatana na watu wanachunga mbuzi huku ndani. Hizi shamba kwa kifupi unaweza tuambia ni za serikali ama watu kibinafsi? Bana, hii shamba, hii shamba ni ya Jiji. Oh, ni Jiji. Jiji. Toka pale mtoni, nakia mpaka inakutana na hii chama naitwa George Mwai. Okay. Sasa wanakutana hapo. Na pale ni kifuko. Pale kuna kivuko. Kifuko. Na kuna pale inaitwa Karuao hapa mbele. Karuao. Karuao. Okay. Na pale, pale ni kwa Kingori. Na hapo pale kwa mamiti hapo. Huko mbele? Yes. Naitwa kwa Kingori. Nataka usalimie watu wawili huko kwa Kingori. Wenye wewe najua. Wapi pale? Ama pale yote tu hii mtaa. So hapa tunaendelea biashara namna hiyo. Baada ya kufuga juzi tulikuwa na shida kidogo. Shida watu kujana. Kulikuwa na nilikuwa nataka kuja hapo nikuulize na waahiri aje. Kulingana sasa kuna wengine wanalisha mashamba ya watu. Okay. Na sasa shida inatokea hapo. So kwa sasa hivi kama imetulia kidogo, imetulia kwa sababu serikali kweli iliingilia. Sasa tukaona hiyo ile vita ya huko Mora. Watu wengi wame mpaka hapo
barabara imekuwa hivi kwa muda gani, barabara ya mchanga hii? Hai, muda mrefu sana. Na mbona serikali kidogo haijafikiria kuweka hizi barabara, ni kubwa inaenda na nyuki. Na sasa kwa hivi sasa wanasema nafikiri watapima baadaye wataweka nani. Aha. Ni kama hata wapima. Okay. Makao ni hapa hii mtaa tuko. Kwangu. Kwangu ni hapa. Okay. Haya, wazi, asante sana. Na sasa nilikupea sasa ni sasa tutaongea mambo mingi. Ndio tuwe tunaelekea pande nyingine. Okay. So mtu akitaka nyanya apitia, apitia hapa. Kuku. Na makaa pia. Si unaweza mwambia namba ya simu kama mtu anataka makaa? Nitakwambia. Ah, waambie tu hapa. Hapa ni 0707 590 950. Good number ndio hiyo. Ukitaka makaa, ukitaka nyanya, ukitaka kuku, hapa kuna jogoza. Ni hapa iko hapa chini. Sasa nikupe nafasi ya kusalimia watu wawili hapa Rumuruti. Si usalimia watu wawili, watatu, yes. Familia. Mm-hmm. So nasalamia rafiki yangu MCA. MCA. Chimney second. Na ndugu yangu anaitwa Puda. Puda. Yes. Puda bila Puda. Hii kama kawaida tu. Yes. Aha. So Jacob. Jacob. Jacob yuko ile kwa ile MCA. Aha. Wanakuanga pale pande ya social. Aha. Yes. Okay. Wafi, una familia? Na familia yangu pia wanaishi. Aha. Tunaishi na hao hapa. Wazi. Na mandugu zangu wanafanya kazi pale Nairobi. Ah, Nairobi. Nairobi. Aha. Mmoja anasema wanafanya kwa KRA. Aha. Aha, endelea, endelea. Wanafanya hapo kwa KRA. Aha. Wanasukuma hiyo kibarua tu. Okay. Lakini wajaandikwa hata permanent. Hapana. Hapana. Wako tu kusukuma. Sukuma ni kacho. Okay. Yes. Na wapitishie ujumbe. Ujumbe ni kuambia waendelee na kazi. Wasukume maisha. Wasukume maisha. Maisha lazima isukumwe. Wazi wazi. Yes. Wote wenye wamegotewa na mzee Richard hapo hivyo wasalimike sana. Mzee Richard, kuna kitu ningependa uambie watu hasa tunapoelekea kwenye so, wakati wa siasa. Mbele hapo watu wajue Mungu. Watu amen. Watu wajue Mungu. Mhm. Na waokoke. Waokoke. Watu waache hii mambo mingi ya kugombana na hizo mambo ambayo haisaidii. Naam. Yes. So hiyo ni positive message tamu sana ambayo umeweza kuambia watu. Yes. Tunaelekea kwa wakati ambao ni wa uchaguzi. Mwaka wa 2022. Yes. Ungependa kuambia watu neno la kudumisha amani? Kitu ya kudumisha amani. Naam. Ni watu waache mambo mingi. Uh-huh. Wanasiasa ni mtu akuja leo. Uh-huh. Na kesho apotee. Kweli kabisa. Hata ukimchagua kweli kweli uliyopenda. Uh-huh. Atapotea. Hata ukichagua aliyopenda. Hata ile unapenda hata ndugu yako. Uh-huh. Atakuja pale chini. Uh-huh. Na aende. Juu ni siasa. Juu ni siasa. Uh-huh. Kwa hivyo mtu uh-huh. asifuate mambo ya kusema ati huyu ni kabila fulani, ni kabila fulani. Maana hata saa hii tu hata ile tulichagua, sisi tulichagua wengi sana. Si mtu alienda tu huko ikulu na akapumzika. Kweli kweli. Alisaidia nani? Hakuna hata mama yake hata nani. Kwa hivyo watu waacha mambo mingi. Watu watulie. Atulie. Wazi kama vile mzee Richard amesema, na unaona hapa hivi tuko kwa junction ya jiji, barabara kubwa yenye imetoka hapa ndio ya Nanyuki, na huko kuna mitaa gani nyingine? Kuna checkpoint. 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 Uh-huh. Na barabara kuingia Dhome. Dhome. Yes. Okay. Mm. Ah, watu wadumishe amani. Watu waache mambo mingi. Watu watulie, si ndio? Yes, yes. Ah, wazi. Nimeshukuru sana. Acha nikulipe. Mm. Ndio niendeleze hii safari ama si ndio? Sawa. Ah, asante sana bwana Richard. Yes. Itakuwa na kabla tunikule mimi, acha tuongee na mwingine hapa tusikie na yeye pia kusema. Nikuweka namba. Asante sana. Na tuko na mwenyeji mwingine hapa mzee, nitakuwa nakupatia hii fursa. Useme jina lako. Na kama ni mkaji hapa alafu tuzidi kuongea. Yes. Hey, jina langu ni Francis Martin. Ni mkaji wa Rumuruti hapa Laikipia. Naam. Mahali naitwa location. Location. Ndio. Niko tu maeria na hapa. Niko inashikana na pande hii. Okay. Naam. Mhm. Asante sana. Wewe sasa tumepatana tu hapa hivi tukiongea na Mzee Richard. Hii shughuli yako ni gani hapa hivi Rumuruti? Mimi ni fundi najenga mali, nasikia mjengo naenda hapo. Oh, fundi wa mjengo. Napata kaunga ya watoto. Ah, wazi. Ndiyo. Na kwa sasa hali ya maisha imekuwa ngumu. Na mambo mengi yamezidi kusambaratika. Ni yapi labda ungeweza kusema kama kutia wananchi nguvu kusema jinsi ambavyo wewe pia mwenyewe unakabiliana na hii hali ya maisha? Kama sasa shida imekuwa ile kitu ilikuwa natusaidia ilikulio ni ng'ombe marura. Uh-huh. Akati kulikuwa hii msukosuko. Yes. Mimi nilikuwa na eka tatu. Uh-huh. Yote imefagiliwa. Uh-huh. Na maniba imefagiliwa. Uh-huh. Akati tulileta girigasha. Uh-huh. Aliletwa wakati sisi tu kwa kaleto ni watu wengine. Uh-huh. Sasa akati sisi tulifika. Uh-huh. Tulisikia aliandika majina hiyo na akapeleka. Sasa kumuita tena ikakuwa atakuja akati atapata nafasi. Sasa hatujui kama tutalipwa au hiyo mama
mambo itaenda ipotelee. Ngoja, mashamba zenu mkafumuliwa, mkatolewa. Ni shamba hii ya serikali tu Marura. Okay. Kila mtu analima, mtu yote analima. Mali yake. Atukomboi tumepatiwa ni serikali bure, lakini Masai akitafuta nyesi ya ng'ombe, ikikuwa kidogo wanaingisaga usiku, wanatoa asubuhi. Wewe ukifika asubuhi unakuta imekuliwa na hivi ni ng'ombe gani? Sasa juzi wakati tulikaisha kidogo, kuwakuta wakaanza kutupiga. Sasa wako na makisu pale na nini, na sisi hatutaki vita. Hawatoi hadi usiku, wakilisha usiku, wanaendeza mpaka mchana. Ukiwaambia watoe wanakufukuza. Na je, kuna hatua zozote ambayo labda mmejaribu kufikia? Tulifika polisi, naye polisi wakakuja, naye wakiona polisi wakaanza kutoroka na kutoa ng'ombe. Lakini polisi wakuweza kuja usiku, wanataka kuja mjana akati wanaonana macho kwa macho. Shauri hali ya usiku si nzuri sana, japo wanaweza kuwa na silaha. Sasa naye mchana ikifika sinachara saa 11 wametoa ng'ombe, naye wale walipatikana kidogo kwa hapa wanachunga kando kando wakachikwa, ndio wakasema hii ng'ombe nimekuja wageni kutuharibia Laikipia. Sasa wamefanya sisi jina yetu yaribike na ni ng'ombe kutoka mbali. Lakini walishika chiko na wengine wakapewa bodi, wengine wakawashiliwa. So kwa saa hii tunavyoongea, hali imekuwa vipi? Imetulia ama bado ya dunia? Sasa hali imetulia, kuna mkurudu alipigwa hapo na kilemba ikatolewa huko. Lakini hakuuliwa, alitoroka. Na hali sasa imetulia, lakini kuna wamejeruhiwa na wamekatwa na kuna wamepigwa mkuki. Lakini watu wameenda hospitali na wamechukua pidhiri. Sasa hatujui kesi yao itaendaje. Shauri kuna wanafuatilia. Na kwa vile watu ni wengi, ni zaidi ya 300 Marura wale wanalima. Sisi wote tuwezi enda huku. Naye wale wanaenda sasa wajatuletia ripoti. Kila mtu anaenda na njia zake na tabu zake. Sasa hatuna mahindi, sasa tunategemea kibarua tumakaa kama hii. Naam, naam, kama vile ambavyo umeweza kusikia ni kwamba hali ilikuwa si hali kwa siku ambazo zimeweza kupita, na tutaweza kujaribu kufika kwenye hiyo shamba ili tuweze kuzungumza na wakaaji labda siku nyingine. Lakini kwa sasa tungeomba serikali iweze kufuatilia na kuhakikisha ya kwamba haki imepatikana. Na si ndio? Ndio, hiyo ndio mzuri sana. Naam. Shauri ya sasa hatuna kitu tupatie watoto. Naam. Ile kitu tungeatua chama tupatie watoto, itatunidi turudi mifuko yetu na kutafuta kibarua, na hapa kibarua ipatikane kwa haraka. Naam. Asante sana. Na kadri ya vile tumevyosikia na ambavyo mambo yalivyo hapa ni kwamba ni vizuri kama na tutasikia pia mzee Richard, labda kidogo ungekaa tu hapa hivi chini. Nikusaidia mzee kidogo. Naam. Ni kusema ya kwamba Marura ndio msingi ya Lomuruti. Acha nikae hapa. Marura ndio msingi ya Lomuruti. Naam. Ndio imelicha, nafikiri ndio imefanya imelicha, nafikiri area ya Lomuruti nzima. Marura. Marura. Imelicha kwa sababu kuona ile watu wameishi ndani ya Marura. Karibu watu 1000 kama